Eri egatto jennale kawani ya mchala wo. Eri na chenja galu kebeda. Eru. Eru wa yana kwazi. Eri jennale wa. Oo, ni yaba diwano. Ante ya genzu klami ya katicha kundi ya televizibu. Naji kutina yaji sula. Eji. Kakati mchala wa wana vajeta. Gatua anga wako zembo hi. Naji sudenga andave ya televizibu bienji. Gasaga na abdila wako. Ya, naji sula. Chinkoze wubi kubinga teyo. Madini na chenja galo kebeda. Then we mala, njikuwe, tujidizo mchala, likilao kusumbua, kuwa saga la bintu vya antalo. Na manye wendawe chutabula mbali na kuchijo. Kubangiro wa kukuma wana ujisanga hu. Biali wade vibuzo vienji. Anyway. Jocelyn omanyo. Jocelyn omanyi. Jocelyn, ono gamba na mkwano bo? Ya, omanyi. Uluna kurena jia wano yari wo? Ate Jocelyn ingalo nyache wangi. Jocelyn, wimbo wa kumulaba asanga kumulimu gaze kunso gaze. Gaze kunso gaze? Umulimu. Ibi emili mujesti, tusenka na kumulimu. Ufunye mo kutia kuna? Sina kutia kwa ufunye mo. Just mbade neko uza. Nti, manye? Kwa luwe chindu just chena mbade ndabia. Chiluwa. Nja galo kwevo uza muko. Nae? Just lean on money. Just lean on money.